Wengine wanachekelea, wengine wanastaajabu. Yani you can go to any length to do things that clearly should be done differently. Kwa hivyo mimi tafupisha. Wakati mmoja nikuwa waziri wa mambo nje, nilienda Khartoum. Nikuwa kule nikazungumza na aliyekuwa rais wakati ule, President Bashir, Omar Bashir. Kulikuwa shida aswa kuhusu na ndugu zetu wa Sudan ya Kusini. Mimi nilienda mpaka nikazungumza na aliyekuwa rais wa Algeria, Rais Bouteflika, pengine mwingine mnaweza kukumbuka jina hilo. Alinisaidia sana kwa sababu aliongea na Omar Bashir, ndipo wakakubaliana kwamba wenzetu wa Sudan ya Kusini wapatiwe muda fulani ili wajiandae, because msimamo kwamba Khartoum was to remain under Sharia law. Na ilikuwa sasa hapa ilikuwa mapambano makali juu ya swala hilo. Na zungumza hayo na akazungumza naye Bouteflika, na then akakubali, then we actually went to interim period kabla ya mambo ya South Sudan kusitiri na kuendelea mbele. Lakini leo hii katika iftar hii tukumbuke sana ndugu zetu wa Khartoum, wa Sudan. Vita ambavyo viko kule sasa hivi kienea siku ya 4 vimesababisha maafa mengi sana. One time we almost actually saying as Azimio la Umoja wa Kenya, why don't we demonstrate to the extent that people in Sudan walifikia, because between President ama General Burhan na naibu wake Hemeti ambaye alikuwa upande wa Darfur, rapid service forum ambayo imewasaidia sana wakati wa maandamano yale, sasa hivi wanapigana wao wenyewe. Kwa sababu hawezi kukubaliana kwamba wao kwanza wawe na unified force. Burhan anataka wote majeshi, ikiwa ni wale rapid response na majeshi la kawaida, wawe kitu kimoja, ndipo basi wawalete wale wengine civilians waunde serikali in the next few months, maybe 1 year, because they had said within 2 years. Lakini mambo hayo yote sasa yako hatarini kwa sababu ya vita. Naomba ndugu wa Islamu, because Sudan aswa, what remains of Sudan, gimi South Sudan, wengi sana ni wadeni ya Kiislamu. Mwakumbukeni ndugu zenu kule na dada zenu, at least vita hivi vikome, ndipo Sudan ipate angalau kujiandaa kwa siku za usoni. Nilisema wakati ule nilipokwenda kule kama waziri wa mambo nje, nikaletewa wasomi sana, wasomi kama Sheikh Bao, wasomi wakaniambia nitafute a subject of my own choice, and I said the possible isolation of Sudan that time. Na nikasema kwamba wakipata homa Khartoum, sisi huko Nairobi tunaanza kukohoa. I believe what is happening there. Wengine kama hawa ambao wanajituma kule cannot easily deal with it. Basi hayo ndio mafikra yangu, tukiwatakieni kila laheri, tujiandae. Who was it who said, was it you, Dugu Jim? I don't know if it was you. We talked about the main issue as unga, yes, and the cost of living. Lakini wa Kenya sasa wameelewa kabisa na swala hili la opening the server. Nyungu hili, nyungu ufunguliwe, haki idhihirike,
usawa uonekane na Wakenya roho zao zipone. Yule aliyekuwa mshindi ajulikane. Wengine nasema, how will it happen? Everything is possible. Today, tulikutana na wenzetu.